Sijakuja hapa kuongea siasa, kuna siku ya siasa itakuja. Nimekuja hapa kuongea vile vijana watapata kazi, vile tutakuwa na maji, vile tutawaunganishia stima, vile mtakuwa na barabara, vile Nyamira itabadilika. That is the mission for now. Sijui kama tunaelewana. Kuna siku itakuja, tutakuja kunyoroshana mambo ya siasa. Saa hizi mambo bado, watu watulize boli. Kenya hii na Nyamira hii haiwezi kubadilishwa kwa porojo na story na hadithi. Tunaelewana? Yeah. Hey, tusipojenga technical training college ile tumejenga, kama barabara haijajengwa, kama sitima hamuna, kama watoto hawajasoma, hawa hajaenda vijana hawa technical training college hawana kazi, Nyamira hii itabadilika kweli? Itabadilishwa na kitendawili? Ati kitendawili hapa, sijui story pale, sijui nini, hadithi, hekaya ya Bunuwas, sijui. Hiyo dunia ni dunia ambayo itapotea. Wakenya wanajua uongozi unawekwa kipimo gani. Sio mtu wa kupiga story, ni mtu ambaye anajua vile barabara itajengwa, vile sitima itaunganishwa, vile wananchi watakuwa na maji. Mheshimiwa Rais na mimi tuliamua tutafanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa na Wakenya. Mheshimiwa Kemosi hapa, hata ingawaje ni mtu wa chama ingine, lakini amechaguliwa na watu wa West Mugirango, tutafanya kazi na yeye. Kwa sababu sisi wote tumechaguliwa kwa mapenzi ya wananchi na kwa mapenzi ya Mungu. Tuungane. Tushughulikie mahitaji ya maendeleo ya watu wa Nyamira, West Mugirango na Kenya. Mambo yale mengine itakuja baadaye. Kenya imekataa siasa ya ugomvi na chuki na mambo ya porojo mingi na maneno hiyo ya ukabila. Kenya imekataa ukabila, fujo, chuki na siasa ya bure. Wakenya wanataka tuungane na tuelekeze mipango yetu, mawazo yetu na nguvu zetu kwa mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Watu wengi wananisumbua ati sijui nimeenda mashinani, sijui nimeenda mashinani. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba wananchi wa Kenya wako mashinani. Na hawa wanafaa kuhudumiwa kama pia wale wako ofisini. Ama ni aje? Si namna hiyo? Si nyinyi ndio mmetuchagua tuendeshe mambo ya maendeleo ya Kenya hii? Bas, mimi kama naibu wa rais nikiwa hapa kwa niaba ya rais, mimi nitazidi na kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inabaki nyuma. That is my commitment and that is my mission, kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma kwa mambo ya miradi na mipango ya maendeleo, kwa sababu serikali ya Kenya tunayoiendesha ni ya wale walitupigia kura, na hata wale hawakutupigia kura, hii ni serikali yao. Lazima tuende pamoja.